Lakini soma mbele ya aya, qul a'unabbi'ukum bi khairin min dhalikum lilladhina ittaqaw 'inda rabbihim jannat tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa azwajun mutahhara wa ridwanun min Allah. Yani duniani nambari moja wanawake, hata ukienda peponi pia Allah wa azwajun mutahhara, bado wapo kule. Tena waliotahirika, hawana ulimi mchafu wala hizi naqais zote za duniani hizi hawana. Maana wake zetu kuna baadhi ya mambo wakichafuka utakiona cha mtema kuni. Ndio mmoja anambia mke wangu, mbona mimi na wewe tumetoka mbali? Anambia basi tushafika, kama tunatoka mbali safari yetu imalizikie hapa. Ukiingia nyumbani mara nyingine unaonyeshwa chakula cha kwa mguu, kile pale chakula chao kile pale, unaenda kujipakulia mwenyewe. Mke wangu vipi? Kuna mwingine anasema mimi talaka nimeshaiandika mwenyewe, anamwambia mumewe nimeshaiandika talaka, inasubiri saini yako tu, siku yote ukiamua basi tia saini pale. Ukipata mwanamke kama hivi, itikafu zitakushinda, ibada zitakushinda, utakuwa unasema peke yako, mwisho na unapata stress. Ndugu zangu, msione ndugu zetu wengine wamekuwa wenda wazimu. Ukifuatilia habari zao ni mambo mawili, ima wanawake au mali. Wengi tunapata misukosuko kama hiyo. Wajitahidi wanawake hawa. Na mara nyingine hata hiyo unaweza ukamwona mtu yuko msikitini kila wakati, pia ukafikiria jamaa itikafu kila siku, pia kumbe anakimbia nyumbani mwanamke. Alinihadithia mmoja katika wa rafiki zangu, anasema ukiulizwa usiwe na haraka. Katika sifa za Bwana Mtume, at-ta'anni min Allah wal ajala min ash-shaytan. Hata kujibu mtu na wewe ukiambiwa kitu, nenda tadrijian, kukichambua nini kidogo kidogo, haraka haina baraka. Anasema aliulizwa mmoja, mbona unawahi sana salatu al-fajri msikitini? Akamwambia siri yake, mimi na wake wawili. Yule bwana pale pale hakutaka istifsari zaidi. Sasa basi خلاص, mimi siswali sana alfajiri inanipita. Kaongeza mke, akaenda akaoa. Baada ya wiki hakuweza tena kulala nyumbani kwake, akawa analala msikitini. Alipokuja msikitini akampata yule aliyemwambia mimi siri wake wawili. Mbona uko huku, ndio maana unawahi alfajiri? Niambia nyumbani hakulaliki. Nikienda huku napigwa frying pan, nikienda kule napigwa sufuria, nikienda huku nimepata makanon amin, ni msikitini. Kwani hamjawahi kusikia mtu ana wake watatu lakini analala hoteli? Nyumba hii iko moto, hii iko moto, hii iko moto. Ukienda huku unaambia unampenda sana yule kule, ukienda huku unaambia ndio umetoka kule kwa malaya wako. Yani maneno mazito mazito makubwa, wakati mpaka na wewe ya Rabbi, jamani niokoeni. Uliyataka mwenyewe, ukuja kwanza kutaka istifsar. Wewe ungeniuliza siku ile wake wawili vipi, umeenda kuvamia tu. Lakini wanawake ndio wanaotupa